Mimi yangu nilianza na shilingi 200. Shilingi 200. Hii biashara ilianzishwa na 200? 200 shillings. Kama kuongeza wafanyikazi, pia mavijana waone venye mambo inafanyika. Manake mtu akikaa na mimi hapa, sitakangi akae sana, akae na mimi apate experience, ndio aweze kujisimamia. Alafu akikaa na wewe unamwachilia ndiye akaanzisha biashara? Akiwa na mawazo ya kuanzisha biashara, mimi namsupport, nitampatia ideas. Tuko family, how are you doing? My name is Kingori Wangeshi. Leo niko na Tuko Reports na leo tunakutana na balozi ama ambassador wa kitu inaitwa Hustler Fund. Ni mwanabiashara, utaona mambo ambayo amefanya katika biashara yake na vile vile hiyo biashara imemsaidia vipi katika maisha yake. Tukutane na anaitwa Dr. Wambugu hapa Mountain View Wayakiwe. Hapa tu tukutane na huyu ambassador ama balozi Bwana Wambugu. Bwana Wambugu, asante kwa tunda. Yeah. Na mimi nitaanza kuikula jinsi tunavyoanza story pia. Haya. Hebu introduce kwa watazamaji wetu. Haya, kwa ndio hii. Kwa majina mimi ni Cyrus Wambugu aka Hustler Fund ambassador. Na unafanyia kazi wapi? Ni biashara aina gani? Of course tunaona ni ya matunda, lakini wacha itoke kwako. Haya. Nafanyia biashara yangu nimeiweka iko located along Wayakiwe, positioned at Mountain View. Njia ya kuingia Mountain View ndio hii hapa nyuma yetu. Na hapa ndipo nilifungua biashara miaka 5 iliyopita. Lakini ilikuwa biashara ndogo, japokuwa saa hizi ni kubwa hadi iko na kivuli. Biashara ikiwa na kivuli ni biashara kubwa. Ulipoanza haikuwa na kivuli? Haikuwa na kivuli, manake ilikuwa tu, unajua sasa kivuli inakuja kwa sababu sasa ni kumaanisha ameongeza, ime-expand kiasi. Na walisema huu ni mwaka wa kupanuliwa. So biashara yako imepanuka. Imepanuka. Nashukuru sana. Sasa the reason tuko hapa ni kwa sababu tumeona billboard tukipita. Yeah. Inasema Hustler Fund inaweza. Sasa wewe tuanze na vile ulianza biashara ama tuanze na Hustler Fund? Unasema inaweza kwa nini? Hustler Fund inaweza. Manake mimi nimekuwa nikifanya biashara yangu, nimeingiana na financial institutions, watu wakopeshanaji, tuseme Shylocks, na pia nimeingiana na watu wengi ambao wanaweza nipatia mkopo. Na kwa hiyo miaka yote yenye nimeingiana na wao, na nikilinganisha sasa hivi venye Hustler Fund imekuja, nashukuru sana. Manake kuna difference kubwa sana. Kwa mfano ukienda kwa Shylock mzuri mwenye mtu asumbuana, akikupatia 1,000 utarudisha na 30%. Hiyo ni 300. 300. Umekopa 1,000, unarudisha ikiwa 1,300. Yeah. Mwezi after 1 month. Per month. So sasa hizo utakuwa umetengeneza hiyo more than 1,300. Kwa upande mwingine italingana, manake biashara ni pata potea. Haujui ya leo. Wetu ni investment tu unaweka, haujui kama itarudisha ama itarudisha. Ndio maana mtu wa biashara anaambiwa kuwe roho juu. Na Hustler Fund, kwanza limit yako ni pesa ngapi? Limit yangu sio kubwa, ni ndogo, lakini hiyo ndo inafanya nasema naweza. Limit yangu ni 800 shilling. Yenye mimi nakopa daily na nalipa the same day. Unakopa daily na unalipa same day. Unataka ku grow limit? Na grow limit, na pia nataka at least kwa turnover zangu za Hustler Fund at least ionekane it is active, it is working. So vision yako ni ku grow biashara na hiyo Hustler Fund kwa sababu finally the maximum unaweza borrow to individual ni 50,000. Yeah. Are you looking at hiyo 50,000 wewe? Naiangalia. Na ndio maana najaribu kufanya transaction kwa wingi ndio at least limit yangu ipande. Yeah. Kila siku? Kila siku. Leo tu ndo sijafanya hivyo. Kama jana nilikopa na nilikopa 800, nilipa na interest ya 0.17 shillings. 0.17 cents. Hivyo sasa ulilipa pesa ngapi?
tuseme zaida haifiki hata sumuni. Haifiki sumuni. So unalipa 800, tuseme 850 bob, I mean 50 cents. 50 cents ni mingi. Ni quarter of 50 cents. So because ni 17. 0.17 cents. Yeah. Oh, 0.17 cents. Yeah. Sasa hizo hesabu wewe utatufanyia hesabu haki. Mimi sikufanya hesabu vizuri. Nilifanya lugha na isimu ndio sasa naweza kuongea, lakini hesabu mtufanyie 0.17 cents. Hiyo ni pesa ngapi kwa 800? Hiyo ndio alilipa kama interest, si ndio? On a daily basis. On a daily basis. Yeah. Sasa wewe kama mwanabiashara unaweza sema ni advantages gani uko nazo ama ni manufaa gani umepata kwa hii biashara yako? Na tutaingia vile ulianza, but ni manufaa gani umepata? Manufaa. Manufaa kwa mfano sasa hii naweza jisimamia. Niko na naweza hesabu 1 2 3 niseme at least hii ni kitu yangu, na nashukuru kwa biashara yangu. Nimeona hapa kuna watu wanakusaidia kupanga matunda na kufanya kazi hapa na pale. Ni kuajiri, umewaajiri? Nimewaajiri. Wangapi? Nimeajiri 2. Hii biashara inaweza kuajiri watu 2 na inawalipa? Inawalipa. Na inajisimamia? Inajisimamia. How do you do that? Unafanya namna gani? Unajua hapa biashara inakuwa mara nyingine unakuwa na customers wengi, na lazima sasa uwe na watu wa kukusaidia. Manake pia kuna matajiri wanakuja na magari, wengine wanapark the other side, lazima ukimbie uwapelekee mzigo hapo. So ndio maana nikaamua kuongeza wafanyikazi. Kitambo nilikuwa mimi peke yangu, nikaamua kuongeza wafanyikazi. Na pia mavijana waone venye mambo inafanyika. Manake mtu akikaa na mimi hapa sitakangi akae sana, akae na mimi apate experience ndio aweze kujisimamia. Alafu akikaa na wewe unamwachilia ndiye akaanzisha biashara? Akiwa na mawazo ya kuanzisha biashara mimi namsupport, nitampatia ideas. Manake sio lazima tukae mahali pamoja wote. Manake lazima to grow. Sasa hao umewakaa na wao muda wa aina gani? Au tumekaa na wao muda wa miaka 2 kwa sasa. Huyo mwingine alipata kazi juzi, anafanya kazi hapa kwa station. Na unawachilia kwa roho safi and then sasa mkagrow? Bora tu ameniambia ako sawa, mimi nitampatia nafasi aende agrow. Na akitaka kurudi mimi sina ubaya. Hata wengine wanaendanga wakirudi. Na roho yako ni roho mzuri basi. Lazima ukitaka kuwa mtu mzuri na mtu mwenye ananufaika, lazima uangalie mambo kama hayo, usikue na chuki. Manake huyu kijana unaweza mhitaji siku nyingine. Hamjui ni wapi mtasaidiana. Kwa hivyo kama anataka kumea kugrow awe mkubwa, mpe ruhusa. Sasa tuongelee kuhusu ubalozi wako wa Hustler Fund. Umeweka billboard na zingine tumeona hata zinawaka usiku. Mbona hiyo idea ya kuweka billboard ikakuja, ama ni njia ya kuadvertise kazi yako? Sio njia ya kuadvertise kazi, because already kazi iko in existence for more than 5 years. So hii bana ya Hustler Fund ni njia ya kuadvertise. Hustler Fund inaweza. Manake watu wengi wanakanusha Hustler Fund iwezi. Lakini mimi namuuliza hiyo 500 yenye anasema alipewa, ni wapi ataenda apewe na interest ya kidogo namna hiyo? Wapi? Na msumbuani, hakuna intermediaries, ni wewe tu na simu yako unaweka pesa inaingia. Hamna intermediaries, hakuna broker hapo katikati. Ni wapi ataenda? Hata kwa Shailo kukienda, lazima uwe na mtu mwenye alikupeleka na ili ya kuconnect na huyo Shailo. Na sasa ukilinganisha, umesema umekuwa kwa biashara miaka 5. Actually more than 5. Na Hustler Fund iliingia juzi. Towards the end of 2022. Ukilinganisha sasa sources za income ama sources za hiyo pesa, hiyo tuseme ni capital. Hizo sources zingine na hii ya Hustler Fund, unaona tofauti ikiwa gani kufund biashara yako ama kuboost biashara yako? Utofauti uko mkubwa sana. Heaven to earth. Utofauti ni kubwa sana. Manake kumbuka,
Leo hii tuseme wewe unataka kuanza biashara ama tuseme umekwama, tuache na biashara, tuseme umekwama mahali, uniambie unataka pesa, nikwambie sina, useme kama kuna mali tunaweza pata, hata kama ni Shylock, hauwezi jipeleka wewe. Mimi lazima niende nikupeleke, na at least niseme wewe ni mzuri, wewe niseme, nitoe ka historia kafupi kwako. Ndio maana huyu ndo Shylock apate awe convinced ya kwamba wewe ni mtu mzuri na kwamba utapoteza pesa yake. Lakini tukienda kwa Hustler Fund, hauhitaji kuita mtu yote, hata hakuna mtu simu unapiga, bora tu unafinya *254, pesa yako unapata. Limit, unajua limit yako unapata. Yeah. Wewe umesikia mambo ya Hustler Fund? Hustler Fund tumeisikia na tumejaribu kuinua tu biashara yetu na hiyo mapato yenye tunapata kwa Hustler Fund. Wambogo unamjua for how long? Wambogo namjua like for 5 years, hivi 4 years. Ya kibiashara? Kibiashara. Ni testimony gani unaweza peana kuhusu biashara yake? Kama umemjua 5 years, kumaanisha ulimjua akianzia mpaka hapa amefika. Wambogo mimi kulingana vile namjua akiwa mfanyi biashara kutoka pale chini. Tulianzanga tu na yeye hivi hawking, akitembeza tu melon, saa zingine anaona melon imekataa kutembeza, alikuwa anatembea hivi na kado, akiona imemlemea, saa zingine anakuja anachoma mahindi. Kutoka hapo from glory akainuliwa, Mungu amemfikisha mahali panya amefika saa hii. Na sasa kuna wale wata-argue huwezi anzisha biashara na shilingi 500. Yako ulianzisha na pesa ngapi? Hawa wenye wanaargue hivyo ni watu ambao sio wana biashara. Kwani kama huyo na biashara na pesa ngapi? Mimi yangu nilianza na shilingi 200. Shilingi 200. Hii biashara ilianzishwa na 200? 200 shillings. Najua huwezi sadiki hayo. Aje. Najua huwezi sadiki, lakini ilianza na shilingi 200. Manake saa hizi mtu akikuja hapa akwambie mimi nataka kukopa hii Hustler Fund, nipewe 500. Hebu niambie vile naweza anzisha biashara na 500. Haya, ita depend kwanza biashara na 200 na 500 ita depend na, because passion, biashara ni kama passion. Lazima uwe kenye unapenda. Kwa saa hii tuseme, kwa mfano saa hii si unaniona niko kwa barabara. Kwa mfano saa hii tinga ikuje ibomoe kazi yangu usiku, mimi siwezi stuka. Ibomoe usiku, tuseme ibomoe na kila kitu, na tuseme niende broke at once 0. Sasa sina mbele sina nyuma. Na nipate mtu kama wewe anipe shilingi 500, utakuwa umenisaidia sana. Manake mimi nitaenda kwa soko. Kuna biashara ni aina mingi. Naweza enda kwa soko ama kwa naweza enda ninunue ndizi kama hii. Hii crate ya ndizi tunanunua sasa 500. Na hii crate ya ndizi nikinunua 500 itanirudishia faida ya 300 jioni. So jioni utakuwa na 800. Na pia naweza faidika hivyo niuze more than that. Because ita depend ni aje nani nitauza. Kama nikipatana na mzungu naweza mwambia hii 200 na anunue. So unaona faida yangu bado itapanda. So jioni nitakuwa na 800. Nikinunua ile crate ya mandizi ya 500, jioni nitapata 800. Kesho niende ninunue, tuseme kesho niende ninunue crate nyingine tu moja. Niuze, niko na 800 nyingine. So faida yangu kwa hizo siku mbili niko na faida ya shilingi 600. Nikiwa na faida ya shilingi 600, nitaongeza crates, idadi ya crates. So ninunue crate 2. Nikinunua crate 2 nitaspend 1000 na nitabaki na 100 hapo. Tuseme hiyo 100 ndo transport. So niko kwa hiyo faida ya siku 2 na hiyo pesa nianzisha nayo, niko na crate 2 za mandizi. Hizo crate 2 za mandizi niuze hiyo siku. Nikimaliza kila crate itoe shilingi 300 kama faida. So unaendelea ukigrow? Ni kugrow. So nikitoa shilingi 300 kwa faida, kesho kutwa tuseme kwa muda wa wiki moja nikae tu nikiuza hiyo ndizi, itakuwa nimetengeneza faida ya kila siku shilingi 300. Kama nilianza biashara tuseme Sunday
So at the end of the week nitakuwa na shilingi 300 times 7. 2100. Kama nafanya biashara kila siku hakuna siku ya kupumzika, nitakuwa na faida ya shilingi 2100. 2100 itaweza kunisaidia tena the following day after nimetoa tuseme expenses za kukula nini, naweza boost biashara niongeze kitu kingine Kwa hii 2100. Nimetoa expenses tuseme utoe hata 500, tabaki na 1600. 1600 itaweza kukusaidia, utaweza kununua kilo 50 ya watermelon. Kwa hiyo kilo 50 ununue upate faida. Sasa biashara inaendelea kukua kubwa. Na hivyo ndivyo biashara ina grow. Na hiyo ndio biashara, hiyo ndio formula ya biashara kujenga. So hiyo 500 unaweza anzisha biashara yako vizuri. Yeah. Alright. Ana challenges ambazo unapitia ni gani? Challenges kwa sasa kama mwanabiashara. Mimi kama mwanabiashara, challenge ya kwanza inakuanga lack of capital. Because mara nyingine unakosa capital ya kwenda kwa soko. Hiyo ni challenge number 1. Challenge number 2 ni kwa biashara kama hapa Nairobi unasumbua maybe na kanjo, vitu kama hizo authorities fulani zinakusumbua, maanake sio ni kwa barabara. Unapata mambo kama hayo. Lakini umesema wewe bora tu uko na nafasi ya kufanya kazi. Mimi nikiwa na nafasi ya kufanya kazi hapo mambo iko sawa. Na sasa uko na familia? Kwa familia sina sasa. Sasa hivi ni kazi. Sasa hii ni kazi, ni chafu ya kazi. Na rais amekuja hapa ama ungetaka akuje hapa? Rais hajakuja, hajafika. Unamngojea? Namngoja, proposal ninayo tayari. Muinvite basi. Haya. Asante sana. Asante sana Mr. President kwa kutuletea Hustler Fund, na nashukuru sana. Ni Hustler Fund imeweza kunisaidia. Nimeweza kuimarisha biashara yangu, nimeboost hata kama limit yangu ni kidogo, lakini nashukuru because limit yangu ninatumai the next month after you launch tena limit yangu itapanda, na nashukuru sana. So ningependa sana kualika uje uone kazi ambayo inaendelea hapa underground through Hustler Fund Ambassador. Nimeweza kuiweka kwa mtandao na nikasema Hustler Fund inaweza, na ni kweli inaweza kwa mtu ambayo ako umakini na kazi yenye anajua anafanya. Manake Hustler Fund sio pesa ililetwa kwa tupige sherehe. Manake wenye wanasema iwezi ni wenye wanapiga sherehe, lakini kwa mtu ambaye ana umakini wa kuanzisha biashara ndogo ndogo, kweli Hustler Fund inaweza. Na ningependa kukualika uje uone kazi yenye inafanyika hapa. Asante sana. Akikuja sasa utamwandalia tunda gani? Akija assuming amekuja, utafeel namna gani? Atokee kwa ghafla. Uone magari zimekuja hapa, security, president ameingia hapa. Kitu cha kwanza nitamfuatia juice. Hii juice niko na juice hapa ya ndimu, ginger. Hiyo inatengenezanga mwili kwanza. Na kwa mwanaume kama yeye itakuwa bora sana. Utatayarishia president sugarcane juice? Yeah. Najua maybe hajaionja. Manake maybe maembe najua shaikula, avocado, lakini hiyo nadhani hajaionja. So akuje aonje sugarcane juice ya Dr. Cyrus. Dr. Cyrus. Yeah. Mbona unajiita doctor? Manake hiyo nikitengeneza hivyo, hiyo ni dawa, concoction. Na hiyo concoction inatoa mambo na homa. Wakati wa COVID watu walikunywa sana. Na ilikuwa inasaidia. Kama mimi hakuna mali nilipatana na hiyo homa ama nini, hiyo flu. Nilikuwa naikunywa daily, hata sasa bado huwa naikunywa. Kuna watu huwa wana make jokes na wewe kuwa Hustler Fund Ambassador. For sure. Wanasema namna gani? Wengine wanaipuzilia, wanasema ni kama marketing strategy. Lakini kwa wengine wenye waliona nikianza biashara wanaipongeza na wanasema kweli Hustler Fund inaweza. Umetaja Shylocks hapo awali. Ukasema before Hustler Fund ulikuwa unapata capital kutoka kwa other sources including Shylocks.
hebu tupe scenario moja ambao ulikuwa nayo ukaona si mzuri sana, either ya Shylock kama ya other sources of your kuna kipindi fulani nilikuwa biashara ilikuwa imeanguka sana. Nilikuwa nahitaji tuseme nahitaji like kama 10,000 ya kuinua biashara. Nikaenda kwa mmoja akanipatia condition kali, japokuwa sasa sikuwa na otherwise nikakubali. Akanipatia pesa. Condition ilikuwa gani? Condition ya kwanza registration fee, lazima uregister, na pia lazima usign vitu kadhaa za nyumba. Ulisign nini wewe? Nisign vitu za nilikuwa nazo, TV nini, vitu kama hizo. Hizo vitu za nyumba, hizo expensive. Hizo ndizo huwa naitisha wana sign because wako guarantee kama security. Yeah, so after tumesign na nikapata pesa, goal ya hiyo pesa kuzaa hapa, it was not a very fruitful. So ikabidi sasa nimekwama sasa. Sasa tukaanza kuvurugana hadi kafika point yenye sasa anataka kukuja kuchota. So hapo ndipo saa Mungu ni mwema, nikapata msaidizi mwingine na pia akanisaidia akanitoa kwa hiyo shida. Sasa ulikopa pahali pengine ulipe Shylock kama namna gani? Nilipata na mfanyabiashara mwenzangu akanisaidia, nikalipa Shylock, tukatokana na Shylock huyu tukabaki tukidaiana, na after kabi yake ina interest, so yake niliweza kulipa kwa haraka. Yeah. So unaona tofauti kubwa sana. Tofauti ni kubwa sana. Yeah. Vision yako ya hii biashara. Goal yako, plan ya hii biashara ni gani? Goal yangu ya hii biashara ningependa kuipanua iwe bigger wholesaler na distributor. Yeah. Ndio nikiwa kama wholesaler, at least nikipata na vijana wenye wanaanzisha biashara, nitakuwa na uwezo sana wa kuweza kuwasaidia. Manake kwanza biashara ndio kitu ngumu. Wengi hawananga hiyo uwezo because pesa ni mingi inahitajika, lakini through mimi tukianza na wao tutawaelekeza. Manake sio mmoja ama wawili wamekuja hapa kuniomba maarifa kuhusiana na venye biashara inafanyika. Wengine hata ni wazee wako na mafamilia. Na pia na feel mzuri wakati wanakuja. Manake naona kuna kipawa kiko ndani yangu yenye anaona cha maana sana kuja kuniomba. Yeah. Soko huwa unaenda saa ngapi? Soko na huwa naamka saa 10. Saa 10 inakuwa nikiteremka. Niende ninunue apples, Parklands, alafu nishuke Marigiti, ninunue mananasi na vitu zingine. Yeah. Alafu unaleta? Naleta. Unatumia means gani? Transport ya gari. Yeah. Gari ni yako? Gari ni yangu kwa sasa. Biashara ni mzuri Biashara ni nzuri, ukikubali itakufanyia kazi nzuri. Gari ilitokana na hii biashara? Gari imetoka kwa hii biashara, ndo namalizia kulipia. Yeah. Umejipanga sana. Asante. Tueleze sales zako zinakuanga namna gani? Sales ina range from 15 to 30 per day. Depending on na siku. Manake kuna siku za kazi 15-30 shillings ama 30k. Wambogo. Yeah. 15 to sema kwa maana 15,000 to 30k per day. Yeah. Kwa biashara inakubali. Asante. Na niko tu hapa, yani mtu kuna watu washaidharau biashara yako. Na mmoja, lakini sasa hawezi shughulika na hayo. Manake kuna wengi ni wenye wanapongeza. Manake ni kazi mzuri na wanasema mimi ni kielelezo kizuri kwa vijana wenzangu. Na pia nashukuru sana. Na wewe ni ambassador sasa? Nashukuru ambassador. Tukipatana na rais, nadhani hiyo itakuwa imekamilika. Na ukaamua kuchukua rangi ya rais. Unajua hii ni presidential color saa hii. Yeah. Ni yellow. Ndio iko katika flag ya president. Yeah. Namna gani? Hiyo ilikuwa ni kulaim mambo ya president na mambo yangu ya biashara. Manake hata ukiangalia ndizi zangu ni za yellow. Maembe ikiiva ni ya yellow. Sasa ni ile kulaim hizo mambo mawili ndio Hustler Fund iwe inaweza vizuri sasa. Kwa hivyo wewe na presidency mko hapa? Tuko hapa. Mimi namshukuru sana. Akikuja hapa atajisikia akiwa nyumbani. Akifika hapa ameingia kwa ofisi yake. Ako ofisini. Sawa basi, maneno yake ya mwisho kwa watazamaji ni gani? Aidha maarifa ya kibiashara ama tu waambie kitu.
Haya, maneno ya mwisho ningependa kusema ni ya kwamba hamna biashara ambayo inaanzishwa na mamilioni, na biashara yote yenye itakuja kukua kubwa baadaye, they started very small, na they started very small growing, because when you are growing in business unakuanga na maarifa, because you find leo shida yenye utapata leo si yenye utapata kesho, they are different. That's how people grow in business. Sasa shida tuseme kama leo nilikuwa na mtego fulani ya kuanguka kwenye hasara ya biashara, kesho hiyo shida nitakuwa naijua, nitaiweza kuikwepa. So biashara inaanzishwa mdogo mdogo, inakuwa kubwa. Hata ukiuliza matajiri wa gani, they started small. So mambo ya kusema Hustler Fund haiwezi, mtu ati upewe pesa mingi. Pesa mingi unataka kupewa ya kazi gani? Hustler Fund inaweza kidogo kidogo, inajaza kibaba. Shukran. Asante. Nimemaliza hata matunda. Nafikiri pia story tumemalizia hapa. Maybe tutakutana tena in another place. Biashara sasa ukishakuwa distributor. Basi umesema unaitwa bottom up. Bottom up. Wananiita bottom up. Starting small. Starting small. Growing big. Hapo sawa. Hiyo ndio story ya ambassador wa Hustler Fund, anaitwa Dr. Sasa nimuita hivyo manake hajasomea udaktari, lakini anatibu watu na juice ya miwa, sugarcane juice. Anaitwa Dr. Cyrus Wambogo, ako hapa Mountain View, Wayakiwe. Hiyo ndio story yake na ubalozi wake wa Hustler Fund. Sijui kama wewe unaweza anzisha biashara na shilingi 500. Ametueleza vile unaweza. Hii ni Tuko Reports. Jina langu ni Kingori Wangeshi.